Kama mwanamke akikwambia tuachane, basi mimi nakushauri uachane naye tu. Kwa sababu paka amefikia hatua ya kukuambia kwamba tuachane bwana, maana yake huyo mwanamke anakuweza. Kwa sababu sifa kuu ya mwanamke kwanza ni upole, utiifu, unyenyekevu. Hizo ndio sifa za mwanamke. Sasa mpaka amefikia hatua ya kukuambia tuachane, maana yake huyo hana upole, utiifu wala hana unyenyekevu. Ana uwezo kufanya lolote dhidi yako. Mimi nakushauri tu elekeza nguvu sehemu nyingine.